Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregele. Let us celebrate our praise and worship kwa makofi mazuri. God bless you, Reverend, and your team. Unaweza keti chini kwa kiti iliyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa nisimame mbele zenu. Sio kwa sababu mimi ndiye mkamilifu kuwaliko, but the Lord has chosen me today to speak to you his word. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu awabariki kwa kuweza kuja. Najua hata kuja kanisani ni vita. These are battles that you have to fight. Vita ambazo Mkristo anastahili kupigana. Kwa sababu Matthew chapter number 11 verse 12 ilituambia tangu wakati wa Yohana mpaka wa leo ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ana. The kingdom of God suffers violence, and the violent one shall take it by force. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja hata kanisa, ukiangalia hata wewe kuja kanisa. Do you know, hakunaga shida, mwili haukatagi kwenda kazi. Kuna siku mwili hata ukiambiwa uripoti saa 10, mwili utaadjust uamuke saa 8 ili saa 10 ukiwe kazini. Hapo hakuna vita. Natural things hazinaga vita. Utaweza kuamuka na uende kazi, na uliamuka saa 10 na hautarara kazini, kwa sababu hiyo ni mambo natural, haina vita. Lakini yule mtu anamukanga saa 10 kutoka Monday to Saturday, Sunday mwili utakataa kuamuka saa 10, atajikuta ameamuka saa 3, na hata atashindwa kwenda kanisani, na si mgonjwa, ni kwa sababu ya vita. Bwana sifiwe sana. So huyo mtu kuja kanisa, you must come by force. Itakubidi utumie nguvu uingie kanisani. Hivyo ndivyo Matthew anavyosema. Na hii mambo anasema haikuonekana leo, ilianza kuonekana tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa vita. Mambo yote ya Mungu ni ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kupenda kwako. Shetani hata kubali uamuke uende kanisa, lakini hana shida wewe uamuke uende kazini. Hiyo hana shida, na mwili hautasikia kuchoka. Na ukiamuka ukija kanisani na umefika saa 5, ikifika saa 6 mtu ameanza kulala, maana hataki usikie neno, na kazini huwezi lala. Hii mambo ugundue ni vita. Bwana asifiwe. Ugundue ni vita, na kwa hivyo lazima upigane kulala. Useme upigane ili usilale. The devil has no battles na mambo hii ingine yote, na hata pigana na wewe kwa mambo hii ingine, lakini ikifika ni mambo ya Mungu, shetani lazima apigane na wewe. So lazima ujue na wewe to take it by force, to do it by force. Ikifika ni mambo sasa, na hizi vita ndizo nawafundisha kuweza kupigana. Ya kwamba ya kwanza, fight to be a strong Christian. Number 2, fight to be led by the Holy Spirit and to be in the will of God. Number 3, fight to be spiritual and not carnal. Kukuwa mtu wa kiroho na si wa kimwili. Tulisikia ni vita kubwa sana. Hata Paulo aling'ang'ana sana, kasema vile nataka kufanya najikuta sivyo nafanya kinyume vile ninataka kufanya. Kasema nani ataniokoa katika huu mwili? Number 4, fight to walk in love. Kutembea na upendo na kupenda watu si kazi rahisi. Maana watu pia ambao unaambiwa uwapende, watu wamekuwa wabaya sana, lakini unaambiwa uwapende. You have to limalizia
Fight to catch the anointing. Pigana vita uweze catch the anointing. Hata kanisani hili, to catch the anointing you have to fight the battle. Lazima upigane vita to catch the anointing. Elisha aliweza ni mtu ambaye anajulikana, he fought the battle to catch the anointing of the man of God. Wacha nikwambie, unaweza kuwa unakuja hii kanisa na ukuje miaka 20 but ukue you don't catch the anointing. Mwingine akuje mwaka moja na aweze catch the anointing. So you have to fight the battle to catch the anointing. And one thing niliwafundisha kitambo, to catch the anointing of the man of God is to honor the man of God. Bwana Yesu asifiwe. You can't catch the anointing of the man of God if you don't honor the man of God. You can't. Wacha niende number 6. Fight to fight a good partner for your life. Pigana vita uweze kupata a good partner for your life. Let me tell you, as a believer, getting a good partner, don't think it is easy. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, na vijana munisikilize vizuri, kama umeokoka and you want to get a good partner, you know, I'm not talking about a partner, I'm talking about a good partner. Bwana asifiwe. A good partner, sio partner. You know, you can partner with anybody. Si ni kweli? You can partner with anybody. Even in business, you can partner with anybody. I'm talking about a good partner. Somebody who will partner with you in this journey of life. Mweze kuishi pamoja. To get a good partner is a battle. If you are a believer, it is also a fight to stay married. Vita utapigana kama utakaa in marriage, to stay married. One thing, siku hizi kama kuna vita shetani yako nayo kubwa ni ya ndoa. Kuna vita kali sana, na ni kama declaration imepangwa na ufalme wa giza, kama hakuna ndoa itasimama. And one thing why the devil is fighting for marriage ni kwa sababu anajua akipiga ndoa amepiga kanisa, akimaliza ndoa amemaliza kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna vita kali sana ya kuweka ndoa than to stay married. So you have to fight a battle. Kujizuia, hata kuzuia roho wa divorce, it's a battle. Lazima upigane. Even to prevent yourself to become a person with multiple partners. Proverbs 19:14 nasema vizuri that houses and wealth are inherited from parents, but a good wife is from the Lord. A prudent wife is from the Lord. Houses and riches are an inheritance from the fathers. Hiyo unaweza pata kwa mzazi. Nyumba unaweza pewa na mzazi. Utajiri unaweza pewa na mzazi. Lakini mke mzuri huwezi pewa na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mke mzuri anatoka kwa Mungu. The Bible says whoever finds what? Fights a good thing. Whoever fights a wife fights a good thing and obtains favor from the Lord. So the devil knows that whoever fights a wife fights a good thing and obtains favor. And you think the devil will allow you to obtain favor from the Lord? So young men, mujue, there is a favor
if you find a wife. There is a favor you cannot get anywhere. You only get it after finding a wife. And so, finding a good wife, you have to understand this Sabato. Weka Ruthi 3:6. Ruth chapter number 3. So she went down to the threshing floor. Huyu ni Ruthi. And did according to all that her mother-in-law instructed her. Huyu msichana, hakuna mnajua hadithi yake vile kulienda. Mume wake alipokufa akafuata mother-in-law. And after Boaz had eaten and drunk, and his heart was cheerful, he went to lie down at the head of the heap of grain. And she came softly and covered his feet and lay down. Ukisoma hiyo hadithi ya huyu msichana, mtaona, you know how she ended kuolewa na akapata mume mzuri. Bwana sifiwe sana. Lakini haikuwa rahisi. Paka anapewa instruction na mother-in-law vile atafanya ili aweze kupata Boazi. Maana mama alijua wakipata huyu msichana akiolewa na Boazi, shinda imeisha. Bwana Yesu asifiwe. So it is a battle. Vijana mjue kupata a good partner. Both wasichana mjue kupata a good partner. Nowadays is a battle. Kijana kupata msichana mzuri, lazima ujue it's a battle. Na ujue anatoka kwa Mungu. Hatoki kwa mama yako, hatoki kwa baba yako. Huyo anatoka kwa Mungu. Na kama anatoka kwa Mungu, lazima uende kwa Mungu umuulize. Halo. Kama anatoka kwa Mungu, ili usianguke mtihani, enda kwa Mungu umuulize. Unajua, ili umuulize ubavu wako ni mgani, bones of your bones, flesh of your flesh ni gani. You know you can marry. Unaweza oa ama uolewe, lakini ukose kuolewa ama kuoa flesh of your and bones of your bones. Iwe kwamba yes umeolewa, lakini mfupa si wako. Kama mfupa si wako, itakufanya nini? Sitakufinya. Kama mfupa si wako, itakufinya. Ndio maana hata damu tunaambiwanga, kama mtu ni mgonjwa na ni blood group A, atafutia mtu wa blood group wa B, atafutia mtu wa blood group B. Kwa hivyo hata kwa ndoa lazima uombe Mungu akupe. You know what I'm saying? These are bones of my bones, flesh of my flesh. Kwa sababu alitolewa kwake. So lazima utafute yule ambaye alitolewa nyama yako, Bwana akawekwa. Bwana sifiwe. Na ni vita. It's a fight you have to fight. It's a battle. Don't take marriages for granted. Number 7, fight to prosper. Najua kuna mtu amesema asanti Mungu ametoka hiyo topic. Hata mimi nashukuru Mungu nimetoka. Fight to prosper. Lazima upigane vita for you to prosper. Don't think to prosper is easy. Biblia inasema hivi in Isaiah 45 verse 3. Isaiah 45 verse 3. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel.
Weka na Kiswahili. Verse 3. Nitakupa akiba zilizofichwa na mali inayokuwa pahali pasiri. Nitakupa akiba zilizofichwa na mali inayokuwa pahali pasiri. Mungu anasema atakupatia riches that are hidden in secret places, treasures that are hidden in dark places. Two things: secret places and dark places. And now the question is this: who have hidden those riches? Kama zimefichwa pahali ya siri, and hidden in dark places, pahali huwezi ziona. That's how mambo ya utajiri ilivyo. Shetani amemake sure utajiri ameuficha. Ni wako, utajiri ni wako, lakini ujue kazi yake ni kuiba. Akiiba, I believe hakuna mtu mwizi anaibaga anaweka kile ameiba pahali inaweza onekana, si ni kweli? Wezi iba na uweke pahali hapo kwa sitting room ambapo kila mtu, hata mwenye hiyo kitu akija ataiona hapo. Lazima uiweke pahali pasiri, lazima uifiche in a dark place. That is how it is. So wakati shetani anapoimba utajiri wako, anauficha pahali ya siri. So Mungu anasema huo utajiri ambao umewekwa pahali ya siri, treasures, vitu za dhamana ambazo zimewekwa pahali kuna giza, atakupatia. So zimefichwa na shetani, zimefichwa. Na kupata kitu ambacho kimefichwa si rahisi. Now to get it, that is hidden in secret place, a place that you don't know. It is hidden, a place that you don't know. Maana ndio inaitwa secret, and also a dark place. Alafu wewe unaimba hapa tu unataka kutajirika. Kutajirika si rahisi, acha nikwambie. It is easier to become poor than to become rich. That's why the Bible says ya kwamba it is God who gives us power to make wealth. So when we come to make wealth, ni Mungu ndiye anapeananga nguvu. Without that power you cannot be rich. Why? Because utajiri huo umechukuliwa na ufalme wa giza, umefichwa na umelindwa vibaya sana. That is why the devils anaambia Yesu, nitakupatia ukiinamia. So anajaribu kumuonyesha, I am the custodian ya kile unataka. I am the custodian ya utajiri wa ulimwengu huu. He is not the custodian. Kile amefanya ni kuiba, ameiba akaficha. Na kwa hivyo anamwambia niabudu nikupatie. That is why so many people fall into temptation of getting rich. Wanakuwa devil worshippers. Niinamie nikupatie, maana hii hata ukifanya kazi hutaipata. So it is a fight. Without a fight you will never discover the riches that are over in this world. This world is full of riches. Without you fighting for it, you will never discover the riches, because they are hidden in secret places. So kutajirika is a process. You have to fight to go to school. You have to fight to pass exams. You have to fight for a good job. You have to fight to get promoted. Hiyo ni njia zote za kutajirika. Let me tell you, you have to fight to use your money wisely. It's a battle. Kutumia pesa vizuri. Majority of the people hawajui kutumia pesa vizuri. Na bila kutumia pesa vizuri hauwezi tajirika. Kwa sababu
wealth is made, wealth is created little by little, wealth is stored little by little. So you have to fight to use your money wisely and save. Weka Mark 4:25. Ni vita utapigana utajirike, na ujue kuweka pesa namna hiyo, to save money. Many people are struggling to save money. We have become consumers. For whoever will be given, whoever does not have, even what he has will be taken away from him. Now tell me, if whatever you have itachukuliwa, whoever does not have, even what he has will be taken away from him. Hata ile kidogo ako nayo itachukuliwa kwake. So inakwambia lazima upigane, hata ile kidogo uko nayo isifanye nini? Isichukuliwe. So you have to fight. If you are struggling to save, you have to fight this battle. And how do you fight it? It is to save before you consume. But the problem is we save what is left behind. Unfortunately, nothing is left behind. Hii uchumi nchi ya Ruto, nini unaweza save ukisema ile itabaki? Nini kuna kitu inabaki? Kuna kitu inabaki? Hakuna kitu inabaki. Hey. Hakuna kitu hii inaweza baki nchi. So ukiamua utasema ile inabaki, hakuna kitu itabaki. Ni utumie isha na uingie kwa mswali, uingie kwa mkopa. So for you to win this battle, it is to save before you consume. Ukisema utatolea Mungu ile ibaki, ni gani inabaki sasa? Hakuna kitu itabaki. Ni utoe kabla uanze kutumia. Ni upatie Mungu yake kabla uanze kutumia. Ni usave kabla uanze kutumia. That is when you can get rich. Lakini kama ni baadaye, utakuwa na shida. Itaisha na ukope. Bwana Yesu asifiwe. So to prosper is a battle. To prosper is a battle. It's a battle you have to fight. Jabezu aliomba. He prayed to God for him to prosper. 1 Chronicles 4:10. Aliomba Mungu sana aweze kumbariki, na Mungu akasikia maombi yake. So it's for you now to fight. Number 8, fight to build a house. Hakuna kitu inakuanga na vita kama kujenga. You know, it is a fight to become a house owner. Kuitwa landlord si mchezo. To become a house owner si mchezo. Na hakuna kitu shetani anakuanga na vita kama kujenga. Proverbs 24:3 inasema vizuri that through a wisdom a house is built. Through wisdom a house is built. Kujenga nahitaji wisdom. Hata Yesu akasema kabla mtu ajenge, akae chini, afanye mahesabu yake, aandike gharama, aangalie kama ako na pesa ya kutosha. Hata akasema utajenga isimame, na utakuja kuchekelewa ukiambiwa hauna akili, kwa sababu ulianza kitu ambacho huwezi maliza. So to build a house is a battle. Hata ukisoma Nehemia Paul, utaona vile walipoanza kujenga, vile vita ilikuja. Shetani hatakagi kusikia kujenga. Nehemia 4:6 utaona vile adui, vile ujenzi uko na adui nyingi. Ujenzi uko na adui wengi sana. So we built the wall, and the entire wall was joined together
up to half its height, for the people had a mind to work. Now it happened when Sanballat, Tobiah, the Arabs, the Ammonites, and the Ashdodites heard that the walls of Jerusalem were being restored and the gaps were beginning to be closed, that they became very angry. Wakakasirika kusikia ukuta unajengwa. And all of them conspired together to come and attack Jerusalem and create confusion. You can see. Nevertheless, we made our prayer to our God, and because of them we set a watch against them day and night. Wakaweka watu wa kulinda day and night. Then Judah said, the strength of the laborers is failing, and there is so much rubbish that we are not able to build the wall. Watu wamechoka, and our adversaries said, they will neither know nor see anything till you come to their midst and kill them and cause the work to cease. Unaona? Wameamua kuwaua, waje waue ili kazi simame. Kazi ya ujenzi iko na vita sana. So it was when the Jews who dwelt near them came that they told us 10 times, from whatever place you turn, they will be upon us. Therefore I positioned the men behind the lower parts of the wall at the openings, and I set the people according to their families, with their swords, their spears, and their bows. And I looked and arose and said to the nobles, to the leaders, and to the rest of the people, do not be afraid of them. Remember the Lord great and awesome, and fight for your brethren, your sons, your daughters, your wife, and your houses. So unaona ujenzi ukaleta vita, mpaka ikabidi wajenge na mikuki, mishale, wajiride waweze kujenga. Hata leo ende uweze kujiba kamutaro pahali, hata hutamaliza dakika 5 wanaingia. Si ni kweli? Dakika 5 haita aende kujiba pahali kamutaro. Wewe jifanye uende kutafuta plot ya wenyewe, uchukue uweze kujiba hivi namna hivi. You test the waters. Dakika 5 tu uone umezingirwa hapo. Ujenzi uko na vita sana. Hata hii nyumba kujenga, tulijenga na vita. Bwana Yesu asifiwe. Hii tulijenga na vita. Hakuna nyumba ya Mungu haijengagwi na vita. Hata ya mabati inajengagwa na vita. Everything akujenga ni vita. So you have to fight battle ya kujenga. Number 9, fight to live long and serve God for long time. Pigana vita ya kuishi muda mrefu na kutumikia Mungu muda mrefu. Fight. It is a fight to have a good health, to stay alive and to serve the Lord for many years. Weka waraka wa Yohana 3:1. Epistles, that epistles of John 1, chapter number 1. Wapendwa, kuishi muda miaka mingi ni vita. You have ambayo utapigana. To stay alive and to serve the Lord for many years.